Mtazamaji, taarifa hizi unazidi kuzipokea mbashara kutoka studio zetu za hapa jijini Nairobi, lakini kumbuka nilivyokuarifu ni kwamba baadaye tutakuwa tunafululiza moja kwa moja hadi katika jiji la Mombasa, ambapo Rais William Ruto atakuwa anafanya kikao na wananchi wa kaunti hiyo. Mtazamaji, tutakuwa tunakuletea matukio hayo moja kwa moja. Lakini tukisonga mbele, ni kwamba wito umetolewa kwa Rais William Ruto na viongozi wengine serikalini kutubu kwa ajili ya umwagikaji wa damu unaoshuhudiwa katika kila muongo wa uongozi katika taifa la Kenya. Haya ni kwa mujibu wa viongozi wa kanisa la Kianglikana waliongoza ibada iliyohudhuriwa na Rais Ruto akiandamana na viongozi wengine serikalini na viongozi wa kaunti ya Taita Taveta. Moi kuwa katika position kwa 24 years. Rubber stamp ya leadership yake kukaa. Shedding of the blood 1982. Na 1997 kaja utawala wa Kibaki kukaa, shedding of the blood 2007 2008, kaja utawala wa Uhuru kukaa kwa utawala 2013 tukashed blood. Mekuja utawala wa baba yetu wa taifa sasa. Daudi alienda katika chumba cha maombi wakati utawala wake ulikuwa na msukosuko. Ukifika pale State House, wakati unatubu dhambi za Wakenya, kando yako umuone Jomo Kenyatta. Tubu kwa niaba ya mzee Jomo Kenyatta. Kando yako umuone mzee Moi. Tubu kwa niaba ya mzee Moi. Kando yako umuone mzee Kibaki. Tubu kwa niaba ya mzee Kibaki. Tia kando yako umuone rafiki yako Uhuru. Tubu kwa niaba ya Uhuru. Alafu usimame useme mimi mwenyewe maovu haya nimeyashiriki, lakini Mungu niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, niumbie moyo uliotulia. Mtazamaji, hatua ya hivi karibuni ya Rais William Ruto